Niko na Priva Abiudi Shayo ikiwa tupo Dodoma makao makuu ya nchi kwa ajili ya mchezo wa CRDB Federation Cup kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Karibu uweze kupata dondoo za mchezo huo lakini uweze kujua mengi pengine ambapo hukuyajua hapo awali. Ndio tunakujuza hivi sasa. Priva Abiudi Shayo. Nafikiri tumekuja kuwafariji wana Dodoma kwa sababu ya kile ambacho kilipatikana pale Afrika Kusini. Nafikiri wengi hawakupendezwa, naamini hivyo. Kwa hiyo angalau siku ya kuja kuwapa faraja hapa Dodoma ni mechi yetu dhidi ya Dodoma katika kombe ambalo umelitaja hapa CRDB Federation Cup. Ni kombe kongwe sana Luata. Naweza nikakurudisha nyuma kidogo. Ni kombe la shirikisho kwa maana ya shirikisho la mpira Tanzania. Zamani ilikuwa ni inatokea chama cha soka. Lakini sasa hivi ni shirikisho la mpira Tanzania. Chama cha soka kilianzishwa mwaka 1930. Na kipindi kile nyuma yake kulikuwa kuna mashindano kadhaa yalikuwa yakifanyika, mashindano ya majiji, jiji la Tanga likuwa na mashindano yake, Dar es Salaam walikuwa na ligi yao, Tabora vilevile walikuwa na ligi yao. Lakini miongoni mwa michuano ya zamani sana ni pamoja na Ladha Suman Cup ambayo ilikuwepo miaka hiyo, miaka 1940, 1952, 1953. Na wengi wanaamini kwamba kombe la FA limekuwa traced kulingana na mashindano yale, namna ambavyo mashindano yale yalikuwa kiendeshwa ndio chimbuko la kombe la FA. Zamani zile kombe la FA ilikuwa jina kama Tanganyika Football Association Cup kwa sababu wakati huo ilikuwa kama Tanganyika, lakini mwaka 1971 ndipo ikabadilishwa baada ya muunganiko wa Tanganyika na Zanzibar, ndio ikaitwa sasa Tanzania Football Associations, kwa maana ya Football Association of Tanzania FAT, kabla 2004 kuja kubadilika. Sasa 1944 yakaja mashindano kadhaa hapa katikati vile vile, lakini mwaka 1952 ndo Tabora Railway ikacheza na Government Service kwenye kombe ambalo inaaminika inafanana na FA. Lakini baadaye TFF ya zamani sasa kasema kwani tusiwe na mashindano ambayo yanaeleweka ambayo ni ya Tanzania nzima, sasa sio ya Tanga, sio ya Zanzibar, sio ya Dar. Ndipo sasa 1967, miaka miwili baada ya ligi kuu kuanzishwa 65, ndiko tukawa na kombe la FA ambapo bingwa wa kwanza unamjua nani sasa? Bingwa wa kwanza alikuwa Dar es Salaam Young African, ambapo tunaifunga Liverpool katika uwanja wa Ilala. Miaka ile tukabeba ubingwa na mashindano yale yalikuja baadaye yakawa dissolved, yalichukua muda mrefu kweli. Wakati mashindano yale ya FAT yapo tulibeba mara nne. Baada ya kuwa dissolved mwaka 2015-16 ndipo Azam wakasema tunakuja kuyadhamini mashindano haya, na baada ya kuyadhamini tukabeba mara tatu. Kwa ujumla ukijaribu kuangalia tunayo makombe saba. Manne ya miaka ya nyuma kwa maana ya FAT, matatu haya ambayo yako chini ya TFF, chini ya udhamini wa Azam. Kwa hiyo tayari wakati wa FAT tumebeba, wakati wa Azam tumebeba, kuna wakati wa CRDB sasa tunapaswa vile vile kubeba. Tunaposema makombe rasmi, ukichukua 29 ukachukua 7 ukajumlisha, maana yake ni makombe 36 rasmi. Ndio maana tunaita mabingwa wa kihistoria. Achana na makombe mengine, sijui Panado Cup, sijui nini cup, makombe rasmi ambayo yanatambulika na chama cha soka, sisi tunayo makombe 36 ukiacha ngao ya jamii ambayo mara nyingi huwa hatu establish kama kombe, maana ilikuwa ni kama ni michuano tu ya muda mfupi. Sawa, Priva, kesho tunacheza na Dodoma Jiji majira ya 2 usiku katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Bila shaka wananchi wa Dodoma wanatamani kuona burudani ambayo wamezoea kuiona. Wataipata burudani hii kesho? Ni wazi tuna historia nzuri so far, kwa sababu historia inatubeba. Unajua Yanga ndio mabingwa wa kihistoria wa FA. Kwa kama sisi ni mabingwa wa kihistoria wa FA, ni lazima tuhakikisha kwamba tunabeba ubingwa huu. Yaani hakuna, yaani engineer kwenye vitabu vyake vile anajua miongoni mwa vitabu muhimu vya kupiga tick ni kombe la FA. Kwa lazima tubebe kombe hili. Katika misimu miwili iliyopita bwana Luatan, tuko unbeaten takriban michezo 14 kwa maana ya kombe hili la FA. Mara mwisho tulipoteza Kigoma finali. Baada ya kupoteza Kigoma finali hatukupoteza mchezo mwingine wote katika michezo 14 isipokuwa tulitoka sare michezo miwili dhidi ya Geita ambao tunaenda kushinda kwa mikojo ya penalty, dhidi ya Coastal Union ambao tulishinda vile vile kwa mikojo ya penalty. Tukumbuka pale Arusha 3-3 kwenye mikojo ya penalty tukaweza kushinda. Kwa baada ya hapo
hatukuwahi tena kusikia habari ya sare wala habari ya kupoteza. Mara mwisho hapa tumecheza na Polisi tumetandika kwa tano. Tano. Yeah. Hausang vile vile tano moja. Yeah. Kwa hiyo tunafahamu historia ya hivi karibuni na historia ya mashindano ndio silaha muhimu kuelekea mechi ya Dodoma. Dodoma wanajua kabisa wanaenda kukutana na kitu kizito. Lakini wanakutana na timu ambayo kwenye mechi mbili imeshinda magoli 10. Na wanaenda kukutana na timu ambayo imetoka kujeruhiwa pale nchini Afrika Kusini. Eh. Imetoka kudhulumiwa. Na tunajua kabisa ingawa ukweli ni kwamba ile dhulma ya Afrika Kusini kuna mtu atakuja kuilipa. Ah. Dodoma anapita. Anaweza akatumika kama yaani ni unajua kwenye wakati jeshi linafanya mazoezi ukapitiliza bahati mbaya. Sio umeelewa ndio kitu ambacho Dodoma anakutana nacho. Anakutana nacho. Lakini kuna mtu ambaye yeye ndiye anayepaswa kwenda kujibu hii dhulma. Yeyote yule aliyeshangilia kudhulumiwa kwetu. Tarehe 20 tuna jambo lake. Bila shaka umezungumza na meneja, umezungumza na mwalimu Angel Miguel Gamondi, lakini coach Musa Ndao, technical bench tumekaa nao katika hoteli hii kubwa hapa Dodoma. Wanazungumzaje kuelekea mchezo huu wa kesho? Meneja ameniambia leo timu ilipumzika, jana timu ilifanya mazoezi kidogo ya gym. Wachezaji wengi wako fit, baadhi ya wachezaji hawajaungana na sisi hapa kutokana na sababu zile zile ambazo tulikuwa nazo hapo awali. Za majeraha. Lakini tunajua kwamba tuna kikosi imara sana. Unajua Lwatan unapoiongelea Yanga, yani humuongelee mchezaji mmoja mmoja. Unapoiongelea Yanga, unaongelea timu ambayo inaweza kashinda magoli matano, wafungaji wakawa watano. Umeelewa? Inaweza kashinda magoli manne, wachezaji wakawa wanne. Ukiangalia katika takwimu zetu za ufungaji, kuna mchezaji mwenye magoli 13. Kuna Azizi 13. Kuna Azizi katika orodha ya wachezaji 10 tuna wachezaji takriban watano ambao wana magoli matatu plus. Unamzungumzia Mzizi, unamzungumzia Pakome, unamzungumzia Mudathir, unamzungumzia Max, unamzungumzia Aziziki. Kwa hii inakupa taswira ya kwamba yoyote ambaye tunakuwa naye kwenye timu anaweza ka facilitate tunachokitaka. E bwana Mkude, unakumbuka alichokifanya pale Afrika Kusini katika michezo miwili? Alisimama mbele ya the best club in Africa, Mamelod, na akaonyesha kwamba nyie mna jina kubwa, lakini sisi vile vile we are amongst the best club in Africa for this time. Kwa hiyo tuna wachezaji wengi sana. Mkude, Shua Boy, Mudathiri, Job, Gede, yani hawa wote wana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo tuna takriban wachezaji 30 wenye uwezo mkubwa na spirit ya kupambana dhidi ya mpinzani yote atakayokuja mbele yetu. Kwa hiyo haijalishi leo Dodoma, watu wa Dodoma wanaweza simuone mchezaji fulani wakahisi labda yoyote utakayemuona Yanga. Mchezaji yote ambaye yuko Yanga sasa hivi, Aluata yuko verified, yani kitiki cha blue kile kipo. Ana deserve kuwa hapa na ana deserve kukupa furaha wewe mwananchi. Sawa, bila shaka wananchi kesho waje wafurahi kwa sababu kila tunapokwenda sisi tu nyumbani. Hatujawahi kuwa na mechi ndogo sisi. Kwa nikupe siri moja. Juzi nilikuwa nafuatilia mahojiano ya Mamadou Gaye. Mamadou Gaye akawa anaongelea akasema Young Africans fans are crazy. Yani anasema katika klabu ambayo amewahi kukutana nayo yenye mashabiki. Yani si nitumie neno gani? Yenye mashabiki. Yale wachizi mpira. Machizi mpira. Wachizi boli wanasemaga. Chaboli. Chaboli. Yani Afrika hajawahi kuona. Akasema ndo klabu ya kwanza iliweza katika historia ya mashindano ya CAF iliweza kusafirisha mashabiki takriban 2000 masaa 20. Sasa nikataka kumwambia wewe unaongelea masaa 20. Sisi tuna mpango wa kusafirisha mashabiki siku tatu kutoka Tanzania kuja hapa South Africa. Nitamani kumwambia sema kwa sababu sikuwa na uhusiano naye. Yeye alikuwa anajua wale walioenda Rwanda, wale ndio waliosafiri yani umbali mrefu zaidi. Nikataka kumwambia tuliwahi kusafirisha hapa mechi ya Marumo Gallants na Mamelodi. Nyie mkiwa nusu na sisi tutakuwa nusu. Na ndicho kitu ambacho kilionekana. Kama tuliweza kupeleka mashabiki wale walikuwa almost mashabiki 10,015 plus wa Yanga ambao walikuwa katika uwanja ule wa Loftus, uwanja ambao umeanzishwa miaka 101 iliyopita. Nilimuuliza jamaa mmoja pale South Africa, akaniambia katika historia ya uwanja wa Loftus haujawahi kuleta mashabiki zaidi ya 10,000 ambao wamesafiri, ambao si raia wa South Africa. Bana hatari hiyo, ni uvu. Akaniambia
mara ya kwanza mashabiki wengi waliokuwa uwanjani katika uwanja wa Loftus pale South Africa. Ilikuwa mwaka 2010 South Africa anapigwa magoli matatu dhidi ya Uruguay katika kombe la dunia. Akasema miongoni mwa fedheha nyingine ambayo mashabiki wa South Africa wamekutana nayo ni sare ya bila bila dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo sisi tuna historia ya kwamba popote tutakapokwenda hatukosi mashabiki. Labda tuende mbali mrefu sana. Kwa mfano tulivyoenda Club African. Of course mashabiki tulikuwa nao kule Tunisia, lakini huwezi kukompea na wale wa Rwanda. Huwezi Mazembe waliingiza mashabiki bure, lakini wakajikuta machache. Nusu ya mashabiki ni wa Tanzania. Kongo pale, South Africa, hawakutegemea kama tukaweza kusafiri. Sasa ndugu yangu wewe uko Nkuhungu, uko Msalato sijui, unatoka Ikungi sijui. Kisesa, Kisaka. Kisaka sijui, unatoka Lipi.